Jumamosi, katibu mtendaji wa shirika la ushoroba wakati aliyeziarani hapa nchini Burundi alitembelea barabara ya kitaifa nambari 1. Katika ziara hiyo alipata fursa ya kushuhudia binafsi kazi zinazotekelezwa katika sekta ya miundombinu. Tumsikilize hapa waziri anayehusika na miundombinu wa Burundi, Diodone Dukundane. Sisi kama nchi tuna furaha kwa kumpokea mwenzetu katibu mtendaji wa ushoroba wakati, yani Central Corridor, ambaye iko ziarani ya kikazi hapa Burundi. Ameona ni vizuri kujiunga nasi katika kazi mbalimbali ya kusafisha mabarabara hapa mjini Bujumbura, ya kujenga upya, ya kukarabati mabarabara hapa, na tumepata fursa ya kumuonyesha kwamba kazi tunaweza kuifanya sisi wenyewe na wataalamu wetu. Sio kazi yote ambayo tunahitaji wataalamu wa kutoka nje. Unaweza kuona hii kazi ya kutengeneza mabarabara, ya kufurika mashimo, hii kazi ya kupamba barabara, kuweka mistari ili tupunguze ajali, na lakini tukazungumza pia na yeye fursa ya kuangalia kwamba hii taasisi siweze kusaidia wataalamu wetu tutakapowatuma hapo nje kuangalia utaalamu zaidi ambao hawana hapa nchini. Taasisi hiyo nasema itaenda kutizama namna ya wataweza kusupport wataalamu wetu katika kujifunza mambo mengine hapo nje. Lakini pia niseme ya kwamba kama nchi Burundi tunaunga mkono taasisi ya Central Corridor, mkurugenzi mwenyewe, katibu mtendaji, tunaona kazi nzuri anaendelea kufanya ili taasisi hii, ili ukanda huu uweze kwa kweli kusababisha wafanyabiashara kufanya biashara vizuri zaidi. Na kwa hiyo tunaendelea kuzungumza naye ili tuangalie namna ya kukusanya pesa zitakazotumika kujenga ili barabara ya Bujumbura Uvira Bukavu, kwa sababu tunaona kuna fursa nyingi sana, watu wa Burundi na watu wa DRC wanaweza kufanya biashara zaidi kama hiyo barabara inafanya kazi vizuri. Zaidi ya hayo ni kuambia tu ya kwamba naendelea kuzungumza naye, bado yuko hapa nchini, tutaendelea kupata wakati wa kuzungumza naye ili tuangalie kitu gani tunaweza kufanya zaidi bora katika miaka miwili, mitatu, mitano ijayo.